Baadhi ya vijana wa mji wa Isinya wanalalamikia unyakuzi wa ardhi ya umma anayodai kuwa ilitengwa kuwa barabara. Vijana hao wanadokeza kuwa baadhi ya viongozi wameuza ardhi hiyo kwa mwenyeji mmoja ambaye anataka kujenga nyumba za biashara. Vijana hao wamesema kuwa hawatanyamaza hadi watakapopata jawabu kwa nini ardhi iliyotengewa barabara inauzwa. Hii barabara imekaa zaidi ya miaka kumi na wananchi wa mchanga wamekaa zaidi ya miaka kumi wakiuza mchanga. Tunataka kusema hatuna shida na watu wa mchanga. Shida ile tuko nayo ni hii mjengo yenye imejengwa juzi. Sisi ni wale tulikufukuza 2012 kwa KCB ground ya Kajiado. Isinya hautakuja kwetu kutusumbua. Hapa vijana wa leba tutakaa, tutafanya kazi hapa. Siku ile barabara itawekwa ndio tunaweza ambiwa barabara inajengwa, lakini mambo ya kuambiwa ati mtoke mtu ajenge haitawezekana. Na tunashukuru sana kwa sababu waziri alikuja akatuhakikishia hii ni barabara na akasema ni ukweli hii ni barabara na lazima tusimame na haki. Ningependa kusema kwamba hii ni barabara ambayo ilikuwepo kule mbeleni. Nimeita waziri anayehusika na mambo ya ardhi, Mheshimiwa Parseina, niweze kuja kueleza kwamba hiyo barabara inahitaji ifunguliwe kama vile nilivyofanya, nilivyo address wananchi hivi majuzi. Kwamba barabara hii ni barabara, wale ambao waliweka vitu pale wataondoa, maana barabara ya serikali lazima ifunguliwe.